aliyewahi kuwa mtangazaji na msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, Vanessa Mdee, aingia nchini Tanzania kimya kimya kuja kumuuguza mdogo wake Memas, aliyekuwa hospitali kalazwa mwishoni mwa mwaka 2023. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa Mdee aliweka video clip ikimuonyesha akiwa hospitali na anamuuguza mdogo wake Memas, na hali yake ya kiafya inaonekana kurejea katika uimara wake, na hapo akionekana na Vanessa Mdee wakicheza karata katika video hii hapa clip. Vanessa Mdee aliposti video hii katika ukurasa wake wa Instagram akiwa tayari airport jijini Dar es Salaam akielekea nchini Marekani, ambapo unafahamu anaishi huko na familia yake na mumewe Rotimi, mpaka siku ambayo anaondoka basi akaamua kushare video fupi akishukuru kwa maombi na Memas kurejea katika afya njema. Asante kwa muda wako. Mimi naitwa